Hatimaye Mcheshi Jalango ameweza kumwaga mtama na kuzungumzia kuhusu group ya The Boys Club. Na hii ni kwa sababu jina lake lilipatikana kule ndani. Lakini kabla tujiendelea, kama mara yako ya kwanza kutazama video zetu, tafadhali make sure umesubscribe. Na hiyo kengele tukatokea hapo mbele, make sure umebonyeza pia ili uweze kupata next training stories. Na tarehe 21 mwezi wa Mei mwaka 2020, Mcheshi Jalango kupitia kurasa zake za kijamii za Instagram na Facebook amezungumzia yaliyo na kikundi cha The Boys Club. Kumbuka vyema, hiki kikundi kimekuwa kikienea kwa mitandao ya kijamii for the past 48 hours. Na Mcheshi huyu aliwaandikia Wakenya barua ndefu akiwaambia kila kitu na yaliyojiri kwenye hii group. Na kulingana Mcheshi huyu alisema kwamba hii group ya The Boys Club ni group ambayo imekuwa kwa mitandao ya kijamii wa WhatsApp for many years. Na waliunda hii group ili waweze kujimudu kimaisha. Na alisema hivi kuhusu hiyo group: yes, we agree that it was our group and it's a group that has been there for so many years, and through the group we have achieved a lot in developing ourselves in different fields, more so investment, which was the sole reason for the group. Na pia kuhusu zile chats ambazo zinaenea kwa mitandao ya kijamii ya hawa group members, mwana jinsi hiyo hizo chats, hawa vijana wanajigamba vile wamelala na wasichana wengi. Na Mcheshi huyu akasema kwamba hizo chats ambazo zinaenea kwa mitandao ya kijamii ni chats ambazo zimechukuliwa ili kuharibia majina. Yani Wakenya wamechukua tu zile chats ambazo watu wanataka waone, ila hawakuchukua zile chats ambazo zilikuwa before those chats started going on and trending. Na Mcheshi huyu akasema hivi kuhusu hizo chats: on the chats you have seen, no one will tell you the genesis of the chats or the previous chats, but they picked what they wanted you to see. You have been judged, abused and crucified and told that we formed a boys group just to have our pleasures. Na natumai mnakumbuka pia masaa kadhaa yaliyopita kulikuwa na kanda ya video ya ngono ambayo inaenea kwa mitandao ya kijamii. Hii ni kanda ambayo Wakenya wengi wanasema kwamba ni one of the members wa hiyo group ya The Boys Club akifanya mapenzi na msichana kule Kilimani. Na pia Mcheshi huyu akasema kwamba hiyo kanda si ya mmoja wao, na hawezi wakafanya kitu kama hicho. Kusema ukweli, hiyo kanda si yao. Kumbuka vyema, hii kanda ilipostiwa na a group kutoka Ghana inayoitwa Nudist Africa tarehe 12 mwezi wa Mei mwaka wa 2020 pale kwenye Twitter. Ndio hiyo unaweza angalia. Kwa hivyo si wao. Na pia Mcheshi huyu alimshtumu Edgar Obare. Kumbuka vyema, hizi chats zilianza kuenea kwa mitandao ya kijamii kupitia YouTuber huyu anayejulikana kama Edgar Obare. Na pia Mcheshi huyu akamwambia Edgar Obare yale anayoendelea kufanya ayezi yakakuwa repaired tena, ameharibu familia za watu. Na alimwambia hivi Edgar Obare: the damage you have caused us can never be repaired, Edgar, and I assure you that were it that I was a bad person, this would not have ended well. We will not sue or try to follow on anything and will just let this pass, but you have broken families. Na pia Jalango ameweza kuomba Wakenya msamaha na kuwaambia yale aliyotendeka ni mistake, na pia anaweza taka apate maombi kutoka kwa Wakenya na mashabiki wake, akiwaambia mashabiki wake na Wakenya hivi: moving forward we have learned a lot from this, we have accepted our mistakes and ask for forgiveness to anyone we offended, we ask for your prayers and guidance, meanwhile the show goes on. Kama ameomba msamaha, sisi ni nani tusimsamehe? Je, wewe umemsamehe ama bado kuna grudge naye? Tuache maoni yako kwenye comment section utuambie. Anyway guys, thank you for watching. Let's meet next time. Bye bye.